Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Ulipokuwa umetulia kwa faraja yako mwenyewe, sisi tumekuwa tukiwajibika bila kupunga hewa ama bila kusita, bila ya kuchoka, kukutafutia ewe customer wetu mpendwa, nyumba ya kifahari, nyumba ya kupendeza, muundo wake bedsitter. Na kwa leo tumeipata maeneo ya Muthiga, kodi yake ni 9,500 za Kenya peke yake. Tabasamu ukaweze kujionea kwamba chumba chenyewe ni chumba kikubwa tena sana, muundo wake bedsitter, chumba chenyewe ni futi 15 kwa futi 13, nafasi kubwa tena sana ya kuweza kuwekea vitu zako mingi na zikaweze kutoshea pale ndani hizi virahisi customer. Tabasamu ukaweze kujiangalia na kujionea nyumba yenyewe, kwa kweli imesawasishwa bei. Eneo dirisha ambayo ni futi 4 kwa 3. Tabasamu light switches karibu na mlango unapoingia pale, ya kuzimia na kuashia stima ya ndani na nje. Tile floor, na kama unavyotabasamu ni kwamba sakafu yako imewekwa tile nyeupe. A double socket na radio port pale, radio port pamoja na double socket kudhibitisha uwepo wa stima, na mahala kwa kupitishia area yako ceiling pale ikiwa na bulb holders zako pale. Shelf pale kwenye kitchen area na ambayo ni futi 4 kwa 2. Sink top na sink cabinet pale, sink cabinet ni futi 4 kwa 3, na kama unavyoona sink top inayo nafasi kubwa tena sana ya kuandalia mapishi yako. Tap pale na sink ya kuoshea vyombo zako na vitu zingine wakati unaandaa mapishi. Pia token mita yako pale imemountiwa pale kwenye shelf ya kitchen. Hii hapa pia nayo ni shelf futi 2 kwa 2. Hii ni shelf ya manguo pamoja na hanging rail pale chini ya kuwekea towel pamoja na vitu zingine ambazo uweza taka kuweka pale customer. Instant shower switch pamoja na switch ya steamer ikitufungulia picha la bafu customer, na bila kupoteza wakati ni kuweza kuingisha ndani pale, na ambapo utaweza ona kwamba bafu yenyewe nayo nafasi kubwa tena sana, manake ni futi 3 kwa 5. Tabasamu, a very comfortable sitting toilet ama choo cha kukalia na ambacho ni cha starehe kwa faraja zako mwenyewe. Una haja pale ni kwa faraja zako mwenyewe au vipi customer? Dirisha pale futi 2 kwa 1 inaruhusu penyo miale ya jua ndani ya bafu, na utaogea kwenye giza pia wakati labda ni mchana. Shower connection pale, mahala kukuwekea shower head yako ya stima. Kuongeza maridoido ndani ya bafu, utapata kwamba kunayo kio pamoja na sink, mahala kwa kuoshea mikono ama kunawia uso. Pia kuna tap ya kuchotea maji na shower tap ya kufungulia shower. Ceiling na bulb holder yake katikati ikitufungia picha la bed sita hii, na ambayo iko upande wa Muthiga, na kodi yake ni 9,500 za Kenya peke yake. Ni atsuluhisha kupata nyumba Kenya, na sisi ni uza manyumba na tuna shughuli zingine kama vile Suluhisha kupata nyumba Kenya. We are marketers, not house agents. We advertise vacant houses, reach out to us and we bring you tenants. We help you get rental houses within Kiambu and Nairobi. Visit our social media platforms, call or WhatsApp to view beautifully furnished houses. Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Suluhisha House Help or Houseboy Bureau. We assist you find a houseboy or a housegirl. For more information, get us on Twitter at Suluhisha, on Facebook, YouTube and Instagram at Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. You can also call us on 0742-690-581 or 0100-929-586.